Wafugaji katika eneo la Ngalas, kaunti ya Marsabit, wanakadiria hasara baada ya mifugo wao kufariki kutokana na ukame na kiangazi. Kulingana na watawala wa eneo hilo, huenda wapo watu ambao wamefariki kutokana na makali ya njaa na kiangazi. Inaripotiwa kwamba wafugaji wengi kutoka maeneo tofauti ya kaunti ya Marsabit wameanza kuhama kuelekea taifa jirani la Ethiopia ili kusaka lishe kwa mifugo wao. Mizogo ya mifugo kiwemo mbuzi, ngamia, ng'ombe na kondoo ndiyo inayokupambia barabara hii ielekeayo eneo la Hor Kaskazini katika kaunti ya Marsabit. Hali ambayo mbali na kudhihirisha makali ya ukame katika kaunti ya Marsabit, inaelezea kwa kina ugumu walionao wafugaji katika sehemu hii, wanaokadiria kwamba hadi kufikia sasa takribani 80% ya mifugo wao wamefariki kutokana na ukame na ukosefu wa lishe. Wanyama wengi kukufa moja sababu ya maji. Njaa pia. Hakuna nyasi. Ingawa ngamia anatambulika kwa kuwa na uwezo wa kuyahimili makali ya ukame na kiangazi, hali imekuwa ngumu kwao, kwani sasa wanaotegemea binadamu ambao ni lazima washikilie wanapotembea au kusimama. Miezi tatu ngamia sinamusha, wengi mekufa, hata ile inabaki ndio hii. Hata baadhi ya wafugaji wamekuwa kuwapatia mifugo chakula cha msaada wanachostahili kuwapa watoto wao. Na licha juhudi zozote, matumaini yanaendelea kudidimia. Mara ngine usiku nakufa 10. Kesho 10. Kila saa inakufa. Sio mara moja, mara mengi nimekusha kabisa. Human beings are also in problem because there's no food, there's no water both for humans and also for livestock. Idadi kubwa ya wafugaji wameanza kuhamia katika taifa jirani la Ethiopia angao watafutia mifugo wao lishe na maji. Na ingawa serikali haijatoa taarifa rasmi, ipo hofu kwamba watu kadhaa wamefariki. Baadhi ya maeneo yaliyoathirika zaidi ni Ngalas, Barbate, Kokar na Horiguda. Shadrack Miti, KTN Leo Weekendi.